kuna mtu ako kwa seli saa hii anaitwa Makenzi. Makenzi anavaa aachiliwe, sababu kama maovu bado inaendelea. Tunaona watu bado wanauliwa na namna ile tu Makenzi aliua pale, wamama kutozaa wa matiti. Mimi maoni yangu ni Makenzi aachiliwe, sababu shughuli za kuuza wa Kenya zinaendelea. Ni usuni sana saa hii, kwa miaka 60 tukiwa kwa uhuru, bado Mkenya anaweza kuva kama kuku. Ni jambo aliwezi kubalika. Ni jambo aliwezi kubalika. Kuna huyu kiongozi Koome. Koome huko ameresign. Mimi niwaambie siri ya Koome kuresign ni nini. Koome ameresign sababu amekuwa na pressure ya wale watu wametengeneza vikosi za kuua watu. Faruku ndiye point man ya Ruto. Wakivuata na Bungei. Bungei ako Nairobi. Na makosa kubwa sana inafanyika. Ruto, wewe unakalia kiti ambayo si yako. Wakenya hawawezi teseka hivyo katika mikono yako. Kwa hivyo wewe Ruto umefanyia Wakenya jambo ambalo hata setani mwenyewe hajaifanya katika nchi ya Kenya. Watu saa hii tunajua mikutano yote ya Ruto wanapewa 500 ndio waende kwa mikutano, sababu Ruto hakuna mtu anataka kumkaribia. Lazima upewe pesa ndio uende kwa mkutano, mkutano ionekane iko na watu. Ruto, funga virago uende. Kama unataka vizuri, hii kitu iko mbele, hautaiweza na hautawezana naye. Kama una macho ya kidunia, vijana wamejitayarisha na watakutoa hapo wakisaidiwa na Mungu. Kwa hivyo mambo imeisha.